jina langu halisi. Lakini toka nimefika hapa baba nitakulia jina la Eliza. Ndugu zangu, nimefurahi sana. Mimi nilikuwa mjamzito. Hapo siku za nyuma kuna matatizo yakawa yanatokea. Kuna rafiki yangu anaitwa Mama Eva. Ikabidi nimpate Mama Eva, nikaenda kuongea naye. Mama Eva alikuwa anasumbuliwa na miguu. Mama Eva nilipomkuta anavaa viatu, nikamuuliza umeponea wapi? Mama Eva iko wapi? Haitowezekana maana mimi dini yangu Muislamu. Akanijibu hakuna kinachoshindikana kwa Bwana. Naona. Kwa kweli alinifurahisha kwa maneno yake, maana alianza kunistoria alipoingia huko kanisani. Nilivutiwa sana. Nikamwambia kuanzia leo basi tunaenda. Nilikuja sio. Nilikuja sio, ibada ilikuwa ni saa 10. Nilifika nikakaa. Sikuongea kitu chochote na baba. Naona baba aliniona na akaona kabisa kwamba nina matatizo. Na mtoto wangu pia alikuwa upande. Ndio huyu hapa aliyebebwa na mtumishi. Sio tulisali, tulivyomaliza tukatoka. Rafiki yangu Mama Eva akaniambia usichoke. Nikamwambia sitochoka. Na nyumbani nitawaambia kama nimebadili dini. Umesikia alisema mtoto alikuwa upande, sio? Amina. Tunakumbuka aligeuzia mtoto upande. Amina. Mnakumbuka? Amina. Haya, endelea mama. Nikamwambia rafiki yangu sitakwambia nyumbani kama nimebadili dini. Nimewapigia nyumbani sio. Unalisha dini. Umekuja tu kwa kuhisia Yesu ndio kila kitu. Sawa. Yaani Yesu sio dini. Ukristo ndio dini. Sisi sio wa Kristo, sisi ni wa Yesu Kristo. Haya. Kwa kweli, yani nashukuru sana. Nimeendelea kuja hapa kusali. Kila nitakapofika hapa, baba hakusita kuniombea wala kunigusa. Nilikuwa nikitoka kwa kweli kwenye hili kanisa najihisi mwepesi. Hata mwanangu tumboni alikuwa akaanza kucheza pande zote. Hakusimama tena upande mmoja. Nikamshirikisha rafiki yangu. Sasa hivi mwanangu anacheza sehemu zote. Unaona. Kadri siku zinavyozidi kwenda nilipapenda. Hata waumini wa hapa pia nimewapenda. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa nawapenda. Hebu tuambie kulikuwa na tatizo gani tofauti na hilo la ujenzi? Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na pressure, miguu ilikuwa inavimba. Siku nakumbuka nimekaa pale kwenye kiti, baba alikuja akagusa tu miguu yangu. Nilipofika nyumbani miguu yote ilinyauka. Toka siku hiyo sikuona mguu kuvimba, sikuona mapigo ya moyo. Kwa sababu pressure imefanyaje tena nikawa najiona mwepesi. Kila kitu kilichokuwa kinaendelea kwa upande wangu nikawa namshirikisha rafiki yangu Mama Eva. Mama Eva naye anasema usichoke, baba anaweza. Oh, Yesu anaweza. Yesu anaweza. Mpaka siku ya sherehe baba akanitabiria nitakapokula huu bwabwa nikajifungue mtoto wa kike. Nikasubiri nione kweli utabiri wa baba wa kike. Na kweli siku kadri zinavyozidi kwenda nikaanza kumwambia rafiki yangu, mbona kama vile kweli maneno ya baba yanaelekea.
rafiki yangu akasema inabidi upunguze kuvuka lami, upunguze na kuja kanisani. Na mimi sikusikia. Nikaanza mtaani naambia basi nitajifungulia kwenye lami. Unaona, nikaanza kuumwa hivyo hivyo, sikuchoka kuja kanisani. Nimeanza kuumwa uchungu Jumamosi usiku saa 2. Uliniuma sana uchungu, sikuwa na salio kwenye simu. Nilichokifanya, nikatuma tafadhali nipigie kwa mama. Mama naye hakuchelewa, akanipigia. Akaniuliza vipi Eliza. Nikamwambia mama naumwa uchungu. Akasema nenda government. Nikamwambia sasa mama usiku, nani atakayenipeleka? Akasema nikuombee. Nikasema subiri kwanza mama, utaniombea tu chungu utakapokazana. Akasema sawa. Huyu mama hakusita na wala hakuchoka kupiga simu. Aliendelea kupiga simu na kuniuliza kila hatua. Na mimi nikaa namwambia. Imefika saa 11, nikamtafuta nikamwambia sema mama sasa hivi naelekea mwisho. Naomba uniombee kwa kweli. Akasema sawa. Huyu mama hakusita. Aliniombea huyu mama, kwa kweli namshukuru Mungu. Aliomba sana na akaniahidi. Ninavyokuombea hivi kufikia saa 2 asubuhi, Eliza huo umejifungua. Na kwa kweli nilipofika saa 2 asubuhi, nikajifungua mtoto wa kike. Kwa maombezi ya huyu mama. Sikuwa na salio la kumwambia kama nimejifungua. Lakini huyu mama hakuchoka kwa kweli. Waje wazito chukueni namba yake mnayotazama TV. Huyu mama hakuchoka kunipigia simu. Kwa kweli kanisa nawaambieni, nimewapenda. Hata huyu mama, yaani tena kama huyu mama, nimempenda sana. Nisisahau na mama angu, naomba unyanyuke. Mama mtu. Nilijifungua salama. Nilijifungua nikamwambia mama, sina mtu wa kunikanda. Mama akasema chemsha maji. Hayo maji nitayaombea. Nikasema sawa mama. Kuanzia sasa kama hakuna mtu wa kukukanda, wewe unaenda kukandwa kwa damu ya Yesu. Jamani, naambia ndugu zangu, hakuna mtu aliyenigusa. Sijaugua. Sijakoa, sijafanya kitu chochote mpaka mnavyoniona hivi. Sana. Nahisi nilikuwa nimechelewa jamani. Uislamu ulikuwa unanipeleka kubaya. Nilikuwa nimechelewa. Kwa kweli kwanza sahau. Toka nimeanza kukanyaga kwenye hili kanisa, naona hata kidogo maisha yangu yamekuwa na wepesi. Nilikuwa na maisha magumu sana. Hapa ni mahali pa haki yako. Lakini toka nimeanza kufika kwenye hili kanisa, najiona maisha yangu yamekuwa mazuri. Hata ninapopanda kitandani na wanangu na sali, hata kama nitakuwa sina hela ya kula, Mungu anajalia naamka napate hela ya kula. Nina mtoto mwingine tuwili. Tuko huko tumekaa. Mtoto au watoto? Watoto. Jana nikampigia mama simu. Nikamwambia katoto kangu kanaumwa umwa. Mama akasema huyo mtoto mlete kwa baba. Huyo sio wa huko mtaani. Huyu ni wa huko kwa baba. Nikamwambia asante mama. Kesho mimi nitakuja kanisani. Kwa kweli leo nimeamka nimeamua kumleta mwanangu kwa baba. Aliniambia mama nimlete kwa baba. Nampenda sana mama. Nampenda sana. Nasikia uchungu sana kutamka mama, maana mimi sina wazazi. Umeshapata. Hold up.
kweli ndo hayo. Nawapendeni sana. Vanessa, nakubariki kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth na kwa damu ya Yesu Kristo na mimi juu yako. Kwa agano lolote lililofunganisha na wewe lisilokuwa na la Yesu Kristo limevunjwa tangu sasa litafanyika mshoni wako wa kanisa. Na kila mkataba wa kipepo na shetani umefutwa katika maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Tangu sasa wewe ni mali ya Kristo Yesu na wewe ni wa Yesu Kristo na utabaki kwa Yesu Kristo. Na kwa kuwa wewe ni wa Yesu Kristo, umebarikiwa na umebarikiwa. Na aliyebarikiwa alaaniwa. Na kwa sababu hii, ukawe na afya njema, ukawe na uzima, ukawe na afya sasa na tangu. Roho yako, nafsi na mwili, na akili na mawazo na fikra, na hatima yako yote naiweka kwa Yesu Kristo. Na tangu sasa, wewe mtoto ukawe tajiri, ukawe mwenye nguvu na uwezo, ukawe mtoto aliye na utukufu na heshima. Hekima ya Mungu ikafanye kazi kwako, na baraka za Bwana zinazotajirisha wala chanzo nazo zikambatana na wewe. Kuanzia sasa na hata milele, Bwana akawe adui wa adui zako. Watakao kubariki wakabarikiwe, atakayethubutu kukulaani laana itageuzwa kwa baraka, lakini yeye atakuwa amelaaniwa tangu sasa na hata milele. Tazama, kuna uchawi wa uganga utakaofanyika juu yako utakaofanikiwa, maana wewe umeitwa kwa jina la Yesu Kristo na utamtumikia Yesu Kristo, wewe na uzao wako na maisha yako yote. Bwana akunyakue siku ile atakapokuja kunyakua kanisa siku wake, ni katika jina la Yesu Kristo. Na ukawe uzuri wa mama yako na ndugu zako na kaka zako na mama zako. Kuanzia sasa ukasababisha mama yako kaishi katika uwezo na katika uzuri. Unyonyapo maziwa mama yako kanisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo mshamba. Nikamulebe kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu msipepotee. Kuanzia sasa nafungua njia yako, ikawe ya baraka na kae mafanikio na uzima tele katika jina la Yesu Kristo. Usikataliwe tena, ukubaliki sasa na tangu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Vanessa asifiwe. Napenda kusema waumini wenzangu, wanaonizidi umri, dada zangu, kaka zangu, wadogo zangu. Baba kama baba aliyesimama huku kaka, nombeni mheshimu sana. Anaweza kuongea kitu mtu akapuuzia. Mimi kwa kweli nimetokea kuamini. Mtu aniambii kitu sasa hivi nje, eti mtu anaombewa anapona, eti hakuna, hamna. Hiyo haipo. Mimi yani sasa hivi naamini sana, tena sana. Huyu baba ni wa kuheshimiwa. Ukiwa na shida usisite kumwambia. Kama linatatulika litatatulika, lakini naamini hashindwi kitu. Ana uwezo wa kutatua. Sawa, kwa kweli mheshimu. Hata mama pia mheshimu. Wote mnaoingia mkanisani, na nyinyi pia mheshimiane, mpendane. Sisi wote ni ndugu. Unaona? Kwanza yani nimefurahi sana, sana, sana. Eti. Haya.